one of the main thing I would love to appreciate our gallant soldiers, that's the KDF, for the good work they do. Kwa kulinda inchi. Tunaweza ku access hizi mbao zetu kwa urahisi. Asante sana KDF yetu, walisaidia. Na saisi, acha sports town, awana shida maji. I would like to thank the KDF for building us these toilets. Hii maternity ambaye KDF wamejenga inatusaidia sana. Wamefungua dispensaries kwa ambao watu penye hakuna. Tunashukuru jeshi wametusaidia sana. Na mpaka saa hii hawajachoka wanatusaidia. Mtawashukuru sana kwa ile kazi ambayo mnaendelea kufanya kutulinda. For protecting our borders, that interaction between student and students, university and university iko sawa kwa sababu ya that security yenye imewekwa in place by the KDF. Asante, Mungu awabariki KDF. Asante sana KDF. Asante sana wanajeshi wetu. Asante KDF. Thank you KDF. Asante sana KDF. And thank you for the good job. Salute.